Kuna mtu ambaye kutendea ndugu yake ama dada yake unyama kwake ni kawaida. Kuna mtu ambaye huwa anafurahia sana wakati mwingine analia. Kuna mtu ambaye huwa anafurahia sana akiona ameingiza mwingine kwa shida ama kile ambacho kinaitwa ngori. Unakuta ya kwamba mimi sina feeling yoyote wakati na direct mtu katika barabara ya kuangamia na ninajua. Kuna mtu ambaye amefanya wengine walie sana kwa sababu ya skando za mashamba, skando za manyumba, skando za hivi na hivi, na anaona ni kawaida. Kuna wanandamu ambao wengi wako karibu na sisi ambao furaha yao ni wakati wanaona tukitumbukia katika shimo, na ni wao wenyewe wameweza kutudirect ama kutuguide tuweze kuingia pale katika hiyo mashimo. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Isaya. Na utaniruhusu niweze kukusomea kitabu cha Isaya. Na nitakusomea verse 2 pale. Ndiposa ujue siku yako nayo inakuja. Isaya chapter number 33 verse 1 inasema hivi: Woe unto you, O destroyer, you who have not been destroyed. Ningependa uelewe pale ya kwamba nakuhurumia woi kwako wewe mharibifu ambaye haujaweza kuharibiwa. Haujaweza kuharibiwa, wewe ni mharibifu. Pengine unanisikiliza na ujumbe nazungumza kwako. Hata saa hii tunaongea kuna mtu ambaye anamwaga machozi kwa sababu yako. Maandiko inasema ya kwamba woe unto you, you destroyer who have not been destroyed. Inaendelea inasema hivi: Woe unto you, O traitor, you who have not been betrayed. Huruma kwako wewe ambaye kazi yako ni kufix watu, kuwafix. Wewe unawafix, unawafix kwa ngori, unahepa. Huruma kwako wewe ambaye kazi yako ni hiyo, na wewe haujakuwa betrayed, haujakuwa fixed kwa ngori, lakini kazi yako ni kuingiza watu pale katika mashimo ya ngori. Kazi yako ni kulilisha watu wanashindanga na machozi. Kazi yako ni kufanya huyo mwanamke analia. Kazi yako ni kufanya huyo mwanaume analia. Kazi yako ni kufanya brother yako, dada yako ni machozi, anashidanga na machozi. Na kuhurumia wewe ambaye kazi yako ni wewe ni traitor. Na kuhurumia wewe ambaye ni traitor. Lakini wakati wako haujafika uweze kukua betrayed. Inamalizia na kusema ya kwamba, when you stop destroying, wewe kwa sababu kuna mahali itafika na wewe sasa game ibadilishane. Kuna mahali itafika game ibadilishane. Yani nakuhurumia wewe ambaye huwa unafanyia watu maovu. Angalia vile ambavyo unafanyisha watu maovu. Angalia vile ambavyo unafanyisha hao watu unahakikisha wanalia machozi. Nakuhurumia wewe ambaye ni traitor. Because after you stop destroying. Hili neno liko na uzito ya kwamba wakati utamaliza kuharibu, wewe mharibifu, wakati utamaliza kuharibu, maandiko inasema ya kwamba you will be destroyed. Ya kwamba ni saa hii unajisifu ya kwamba you are a destroyer, na unafurahia sana kuona wengine watu wakimwaga machozi kwa sababu yako. Unafurahia sana kuona vile ambavyo watu wengine wanafeel. Unasema ya kwamba wacha wafeel hiyo pinch, wacha wapitie haya wajue mimi ni mwanaume, wacha kapitie hiyo kajue ya kwamba mimi niko na pesa, wacha kapitie hiyo kajue ya kwamba mimi niko katika level fulani, wacha kapitie hiyo. Ya kwamba kanalianga asubuhi na usiku. Usiku na mchana ni kilio machozi kwa sababu yako. Maandiko inasema ya kwamba nakuhurumia wewe kwa sababu ukimaliza tu kutendea watu hivyo na wewe utatendewa. After you finish destroying, you will be destroyed. Hili ni neno lako wewe mharibifu. Hili ni neno lako
wewe traitor, mtu ambaye huwa kazi yake ni kubetray wengine. Maliza tu wakati unafika. Na ikibadilishanwa, ainanga namna ingine itafika mahali kuweza sasa kubadilishanwa tena. Yule ambaye alikuwa chini akipanda juu, hapo sasa ndio unajua ya kwamba niko sasa nilikuwa na destroy, nilikuwa nafanya wanalia, sasa ni wakati wangu wa kulia na kujihurumia. Na sio kulia tu, ni kusiaga meno. Mungu akuhurumie, uweze kujirudia katika senses, ujue ya kwamba ni wakati wa kutengeneza mahali ambapo uliweza kubomoa. Ni wakati wa kurudi katika barabara na mahusiano na Mungu. Ni wakati wa kuweza kuwainamia na kuwaomba msamaha na kuambia nilitenda hivi pasipo kujua, lakini naone ya kwamba wakati wangu umefika na mimi niweze kumeza kichungu kile ambacho nilikuwa napea wengine wakimeze. Uwe na wakati mwema, lakini ukumbuke woi kwako wewe mwaribifu, kwa sababu ukimaliza kuharibu na wewe utaharibiwa. Shalom.